Au sio? Bwana Manyuta. Oi oi oi. Inakuaje mzazi? Bwana inakuwa poa sana kabisa. Bwana hem tuambie jana umekinukishaje? Eh bwana kweli bwana wasiofahamu kwamba King Manyuta aliko Dar es Salaam jana alikuwa Ilala. Ndio. Chanika pale kukimbiza mwenge. Ndio. Niseme pongeza zati sana kwa mshukuru mkuu wa wilaya wa Ilala Mheshimiwa Mpogoro kwa kuniona. Na mpaka nimefanya kile nilichopaswa kufanya na wana Ilala wamefurahi. Eh bwana King Manyuta Ifakara wanasemaje? Wana Ifakara wako poa sana. Ndio. Namshukuru Mungu wako poa na sasa hivi kuzungumzia Ifakara ukitoka saa 11 saa 6 umeingia Dar es Salaam. Sasa barabara iko fresh. Au vipi? Mheshimiwa wetu Mbunge anafanya kazi nzuri, serikali inafanya kazi nzuri. Mambo mazuri. Na muda si mrefu lami itachoka, itatoka fresh. Kwa hiyo dakika 0 tu kwa Ifakara ameshaingia naendelea. Bwana muda mrefu sana hujaingia ndani ya kibati cha Uruguay, lakini pia King Manyuta ni mtu ambaye kazi zako pia zinaenda vizuri, lakini pia kazi zako zinafanyika safi. Eh bwana Ifakara. Yes. Waheshimiwa. Eh? Vipo wanaangalia kibati cha Uruguay? Of course Ifakara kibati cha Uruguay kinatazamwa sana na ndio maana pia King Manyuta nimerudi. Tunapozungumza hivi sasa Ifakara nzima imesimama. Wanakutazama. Ndio wanatazama Ifakara nzima, Morogoro nzima anajua kitu. Unauza, eh? Mnafanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki. Sisi vijana tunajivunia na nyinyi. Yes. Ah, ngoja kweli kabisa viongozi wanaangalia? Yeye kama anasema viongozi wanaangalia. Wanaangalia kweli viongozi kibati cha Uruguay? Viongozi wanatazama. Ndio. Viongozi wanatazama mpaka sasa viongozi wanajua King Manyuta ni. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ngoja kwanza. Tufanye kitu hichi kimoja. Sisi tutafanya jambo moja. Inaweza kuwa pia labda King Manyuta atakuwa tayari ameshatambulisha ngoma lake na nini, si ndio? Lakini moja kwa moja pia tutampigia mheshimiwa huyu mmoja kuhakikisha kwamba je kweli anaangalia wanaangalia kibati cha Uruguay. Atatuambia nani mwanangu. Surprise hiyo hii sikutegemea kabisa. Ifakara Kilombero stand up. Bwana safi sana. Manyuta. Yes. Umetoka mbali, umefika Dar es Salaam, una jambo lako, nitafika kwenye kibati. Hem tuambie kwanza jambo lako, jambo gani? Tuelezee. Mimi nimekuja kutoa shukrani zangu kwa Watanzania, lakini pia nimeleta ngoma mpya. Ameleta ngoma mpya kwa sababu tangu kutoka tumetoa EP hatujarudi tena. Kwa hiyo tunarudi this time na ngoma mpya inaitwa Nimeachwa. So Watanzania waisikilize ngoma. Umeshaelimisha, sasa tunarudi tunaburudisha pia kidogo. Na hii miezi ya shida ishaisha, tunaenda kuanzia mwezi wa sita huu tutapata mavuno, kwa hiyo tutakapata burudani. Yes. Kwa ngoma inaitwa Nimeachwa. Producer. Watanzania wasikilize, watajua nini nimefanya kitu. Producer nani? Wale ngoma imefanya producer wawili. Producer kwanza ni Pad on the Beat, Ifakara, lakini mastering kafanya producer Michael. Producer bora. Mimi naona producer bora. Producer Michael ni producer bora mpaka ameingia kwenye tuzo japo amekosa. Lakini mwakani tunachukua, Michael anachukua mwakani. Na producer Michael amefanya unyama mwingi sana na wasiojua tuwakumbusha tena alichofanya Fshoro Mwamba Ujerumani. Michael anakwenda kufanya tena. Kuna nchi kadhaa anakwenda kutembelea pia. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri, Watanzania tunajivunia. Sigeri inazidi kwenda mbele. Kupasua miamba namna hiyo. Okay. Sidi mtu hatari, tusikilize kopo jipya la King Manyuta. Nimeachwa. Okay, asante. Bwana, kwa heshima taadhima sasa hivi tunaomba sasa tuongee na mheshimiwa mbunge Asenga, mbunge wa Kilombero, ili tuweze kupata ushahidi na uhakisha kabisa kwamba je anatizama kibati cha Uruguay. Mheshimiwa mbunge Asenga, habari yako? Salama, nashukuru sana ndugu yangu. Naongeleni kwa juhudi kubwa za kuonyesha vipaji vya vijana wetu. Asante sana mheshimiwa, karibu sana kibati cha Uruguay. Nashukuru sana, asante sana. Naona kibati kinazidi kushamili. Asante sana mkuu. Mheshimiwa. Naam. Swali kubwa kwako mheshimiwa mbunge Asenga wa Kilombero. Vijana wa Ifakara Kilombero, bana hususa pia yani wasanii wa singeli, unawasapoti vipi kukuza vipaji vyao na kipato? Lakini pia tunajua kwamba mpira unausapoti kwa sana, kwa hilo tunakupa hongera kwa hilo. Ndio, nashukuru sana, asante sana. Ukweli ni kwamba muziki huu kwa sasa unapendwa sana, na hasa kwa kule kwetu Kilombero Ifakara, utaona hata mtaani. Ndio. Hata wakati wa kampeni sisi kama wanasiasa, muziki huu ukipigwa automatically unavuta watu wengi sana. Kuja cheza wakina mama, wakina dada wanacheza vizuri sana. Okay. Kijana wangu mmoja mzuri sana anaitwa Kasimela anafanya vizuri. Na nimeweza kurekodi nyimbo moja ya wilaya ya kwetu, nyimbo ya kwa rais amerekodi kumsaidia. Kwenye ndugu wake mara nyingi tunawasiliana na pale wanapotaka support, mimi naweza kusaidia. Ndiyo mheshimiwa. Sasa nafikiria kuandaa kitu kama mashindano ya singeli, lakini ni jambo ambalo kukaa vizuri zaidi. Sipo hata kuja huko.
katika siku kulifanya, lakini kwa kweli mara kadhaa ambako wasanii wa singeli wameniomba support yangu na mimi nimetoa, na ukweli ni kwamba katika mikutano yangu au ligi kwa mfano finali mwaka jana ndio tuliwaleta wasanii wa singeli wakaperform, na katika mikutano yangu maeneo yote wanaperform na tunajitahidi kuwalipa kiasi kizuri kidogo. Okay, sasa mheshimiwa Ifakara na Kilombero, kuna wasanii wengi sana hususa kabisa ni wasanii wa singeli, lakini pia watu wa Ifakara wanapenda sana burudani, tunalifahamu hilo, lakini pia hakuna tamasha lolote kubwa ambalo lilofanyika Ifakara hapo. Sasa sisi kama kibati cha Uruguay, mheshimiwa mbunge Asenga, tuko tayari kushirikiana na wewe ili kuweza kufanya tamasha kubwa la kihistoria hapo Ifakara au Kilombero, wewe unalizungumziaje hilo? Mimi niko tayari kushirikiana kwenye terms tutaona cha kufanya. Kutari kushirikiana kwa sababu ni jambo linagusa wananchi wangu, linagusa vijana. Tafanya tu, niko tayari. Ebwana, makofi sana kwa mheshimiwa mbunge wa Kilombero. Haya, twende. Kofi moja kwa Asenga wake. Kofi la pili kwa Asenga tena. Kofi la tatu kwa Asenga tena. Twende, piga makofi, makofi, makofi. Ebwana, mheshimiwa Asenga bwana, tuko na kijana wako hapa. Tuko na kijana wako King Manyota. Yeah. Lakini pia tunaomba support kubwa sana, tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Bwana, mimi naitwa MC Kidevu, kwa hiyo ongea na Kaji Mpemba. Mheshimiwa mbunge. Naam. Tunakupa nafasi ya kwa taja watu ambao uko nao hapo, shout out. Okay. Yeah. Mimi nashukuru kwa kweli hapa niko na familia. Yeah. Mke wangu na watoto wangu. Okay. Na wanawapenda sana na wakubali sana na waunga mkono na shukuru wananchi wangu, naiombea timu ya Yanga kesho ifanye vizuri. Asante sana mheshimiwa Asenga mbunge. Mheshimiwa, asante sana bwana. Sasa mheshimiwa, ngoja nimalizie na mheshimiwa kwanza. Mheshimiwa Asenga. Naam. Sasa kwa upendo wa dhati, kwa sababu wewe ni mheshimiwa mbunge, kwa sababu unahitaji pia kusapoti vijana. Sasa wadau mbalimbali jamani wanasema kwamba mheshimiwa Asenga ataje namba yake ya simu. Mm. Yaani hapo watu wanataka namba. Sasa mheshimiwa Asenga bwana, mic iko kwako. Asante sana, namba zangu mimi nimezitaja na nilikuwa naomba sana kwa kweli wananchi wanavyonipigia. Naona kama wewe leo umenipigia nikapokea. Mm. Kwa sababu ni weekend na unakuta bunge halijaendelea, kwa hiyo napokea kama hivi tumeongea ukanipata. Ndio. Yeah. Pengine unakuta watu wengi wakipiga unaweza kupokea kwa mara moja. Kwa hiyo mtu akiniachia ujumbe lazima na kuhakikisha nitajibu. Sasa unataka unataka utaje mwenyewe sasa. Naitaja mimi, kwa hiyo naambia na namba zangu zinafanana. Ndio. Ni either 0715 ama 0784. Ndio. Namba zinafanana ni 42 6738. Asante sana. 4267. E bana, mheshimiwa namba yake mbunge wa Kilombero mheshimiwa Asenga, namba yake ni 0715 4297 38. E bana, tunashukuru sana mheshimiwa. Asante sana na karibu sana kibati cha Uruguay. Nashukuru sana, asante sana. Ndiye manyoto sana. Asante sana, lakini pia natumaini kwamba utakuja kesho kwenye mechi ya Yanga, si ndio? Mungu akipenda. Niko Dodoma lakini nitaiki kesho. E bana, karibu sana. Karibu sana. Asante sana. Bwana safi sana. So tunasikiliza kopo jipya la King Manyota. Producer Michael. Wakumuita King Manyota. Mudumu leta pombe ni msahau wasi wangu. Mama Musa leta gambe ni msahau shida zangu. Bora tumwagirie moyo, tumwagirie moyo, bora tumwagirie moyo, tumwagirie moyo, bora tumwagirie moyo, tumwagirie moyo, bora tumwagirie moyo, tumwagirie moyo. Kuachwa kuachwa kubaya sana, kuachwa kuachwa kubaya sana. Oh, kuachwa kuachwa kubaya sana, kuachwa kuachwa kubaya sana. Wewe unakona yeye ananenepa. Yule unampenda eti anakutenda. Wewe unakona yeye ananenepa. Ona inaumaga yo, inachomaga yo. Oya inaumaga yo, inachomaga yo. Ona inaumaga yo, inachomaga.
Kibati Instagram Kidevu cha kuku. Wacheza kidogo basi kama unacheka. Wanangu mnainama, mnainuka kina dada mnainama. Bwana unyama ni shazi, kinyonyota, mwezi sana, mnyamwezi sana. Ubatishi mzee. Bwana ngoma kali sana. Yeah. Hiyo ngoma imesha enda tayari. Ya ngoma ifika paka saa sita tutaipandisha YouTube. Ndio. Na mitandao yote ya kijamii. Waambie. Sasa unaipandishaje na wapi na wapi? Wanaingiaje? Wa King Manyota, ukiingia YouTube King Manyota hivyo hivyo. Ndio. Ukiangalia Facebook, Instagram King Manyota TZ. Lakini YouTube pia ukaangalia Face Talent Label. Ndio kampuni yangu, kampuni yetu ambao tunadili na masuala music kwa Manyota na Face Talent Label. Kitazama tutakutana na mbango yote ya sanaa. Au sio, wanakupata vipi kwa namba za simu? Namba yangu ya kwanza kabla sijataja namba ni tu King Manyota. Bado sijafikia nafasi ya kumsimamia msanii. Napata simu nyingi sana, bwana Manyota, Manyota tusaidie. Mimi bado sijafikia hizo level. Lakini na malengo hayo, kwa tuombe Mungu. Namba yangu mimi bado sijafika nafasi ya kumsimamia msanii kwa sasa. Bado una hustle. Namba yangu ya simu 0716 42 86 40. Hiyo WhatsApp pia inapatikana, tunyana mangoma hivyo. Bwana, maneno ya mwisho kwa niaba ya Watanzania wote wa Ifakara, Kilombero kwa ujumla na Dar es Salaam. Maneno yangu ya mwisho moja kabisa ni kutoa shukrani dhati kabisa kwa mkuu wangu wa wilaya ya Kilombero, mheshimiwa wakili msomi Kiobia, kwa sababu mpaka nakuja hapa Dar es Salaam yeye ana baraka zake kwa King Manyota. Nenda katumikie Tanzania kwa sababu Mwenge ni uzalendo pia. Sasa kama mtumishi wa serikali wa wilaya ameweza kutoa baraka, nashukuru sana, amenipa nguvu. Lakini pia bokusahau familia yangu, baba yangu, mama yangu anitazama hivi sasa, na wadau wote wanaosobopo wengi sana. Nikisema nitaje nisiliowasahau mnisamee, lakini nawapenda sana. King Manyota anahitaji sana support yenu. Wa mwisho kabisa ni Peramio DJs ambao pia wamenifanya King Manyota ndio Dar es Salaam. Waliniona kwenye kazi ya Mwenge Ifakara, wakaona kazi nilifanya, wakanitafuta mpaka sasa ndio Dar es Salaam. Kwa Peramio DJs, big up sana kwenu. King Manyota, nina mambo mengi sana ya kufanya kwa kutongea Tanzania kutumia muziki wa singeli. Hususani wa kuelimisha. Sasa wagi wa Tanzania kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kiendekereko, kwa vyote vile wagi. Mwambie kama ni kwaheri au kama see you later, kama ni goodbye. Alamsiki. Alamsiki. Thank you. Sina mtotari, tuondoshe King Manyota. Bora tumwagirie moyo. Tumwagirie moyo. Bora tumwagirie moyo. Bwana safi sana, unyama ni shazi, kipindi ni